Karibu katika episode ya 3 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo kwa sababu hatukungoji. Baada ya Peter kuondoka, maana baada ya kuona kwamba kuna ujio wa Matthew katika eneo hili, basi moja kwa moja Matthew akawa amebakia yeye pamoja na bidada. Wakiwa wamebakia wawili tu, mwamba Matthew akataka kujaribisha kinywaji ambacho bidada alikuwa amemwandalia. Lakini ghafla akasikia harufu ya kitu kingine tofauti kabisa. Akamsogelea bidada na kumwambia kwamba joto la mwili wako limeongezeka, na ni kweli kabisa bidada alikuwa anamhitaji mwamba kimapenzi. Mwamba Matthew ikawa ngumu sana kwake, akaamua kuondoka kwa sababu alikuwa akihofia kwamba anaweza pia akamng'ata bidada. Kesho yake bidada alikuwa akiwaza sana ni kwa nini Matthew aliweza kumwacha tu na kutofanya naye kitu chochote kile siku ya jana, lakini ghafla akapokea ujumbe chini ya mlango wake. Ili kwenda kuchukua ile bahasha na kuifungua, aliogopa sana na kuitupa kando kidogo. Mwisho wa siku akaenda moja kwa moja mpaka kwa Annie, yule rafiki yake, na kumwambia kwamba unaweza kanielezea hizi picha zimekujaje nyumbani kwangu? Lakini wote tunajua kwamba bidada mmoja alielekea kule katika maeneo ya baharini na alikwenda kuzitazama picha hizi. Yule bidada alikuwa na lengo huenda kuja kumuonesha bibi Ana kwamba mama yake aliweza kuuliwa. Sasa bibi Ana anajua wazi kabisa kwamba huenda ni Peter aliweza kufanya tukio kama hili, na ndio maana ameamua kuzituma hizi picha ili kuweza kumshawishi bidada aachane kabisa na mavampire, kitu ambacho si kweli. Mwamba Peter alikwenda kumtembelea bidada, lakini alipofika toka gundua kwamba mlango ulikuwa wazi. Alipoingia kagundua kwamba katika meza kulikuwa kuna picha ambazo zinaonyesha kifo cha mama yake na bidada Ana. Bibi Ana moja kwa moja akatimba katika maeneo ya library, na lengo lake ilikuwa ni kuazima kile kitabu ambacho kinatafutwa sana na wachawi pamoja na hawa mavampire, lakini akaambiwa kwamba kila mmoja huwa anakujaga kuazima kitabu hicho, ila sisi hatuna hapa. Lakini bado bidada akazidi kumhamasisha yule librarian kwamba naomba unitafutie hicho kitabu. Wakati huu akaweza kumshuhudia mwamba Peter akiwa katika maeneo haya. Librarian akaenda kukitafuta kile kitabu, lakini kwa bahati mbaya sana akawa amekikosa. Kisha baadaye tena akawa amerudi. Huyu librarian akaagizwa na Peter na kuambiwa kwamba unatakiwa uende ukakitafute tena. Librarian akarudi tena na kusema kwamba kitabu hakipo, lakini bado akamwambia kwamba nenda ukatafute tena. Akakasirika na kuambia kwamba hebu ondokeni katika ofisi yangu, akawa anawafokea hawa wachawi. Lakini Peter akamroga mwamba, jamaa akaanguka chini na hapo hapo akawa amepoteza maisha, kitu ambacho kilimkela sana bidada Ana, na upepo mkali ukaanza kuvuma, na mara tu alipoweza kumtazama Peter akawa ameanguka chini, na hali ikawa imechafuka kabisa katika maeneo yale. Bidada haelewi namna gani anaweza kazikontrol nguvu zake, kwa sababu zinamuendesha yeye mwenyewe, haelewi nini afanye ili kuweza kujituliza. Dakika hiyo hiyo mwamba Matthew akatimba katika maeneo hayo, na hapa akawa amemkumbatia bidada ili lengo kumtuliza kutokana na ile hasira yake, na baada ya muda kidogo hali ikawa imetulia. Akambeba bidada moja kwa moja na kumpeleka chumbani, kisha akamuita Marcus na kumwambia kwamba unatakiwa kuchukua uangalifu kwa huyu bidada, mimi naondoka kwenda kudili na Peter ili kuweka mambo yote yawe sawa. Lakini Marcus akamueleza Matthew kwamba hatakiwi kabisa kwenda kupambana na Peter, kwani kwa kufanya hivyo atakwenda kuamsha mambo ambayo yalikuwa yamelala kitambo kirefu. Baada ya muda kidogo mwamba Matthew akafikiria kwamba anatakiwa kuondoka na bidada katika maeneo haya, paswi kabisa kuendelea kukaa katika mitaa hii. Bidada Ana alipoamka tu mwamba akaanza kumshawishi bidada na kumwambia kwamba wanatakiwa kutafuta eneo moja zuri sana ambalo atakwenda kumfundisha namna gani ya kuzitumia nguvu zake, lakini kwa sasa bidada Ana hatakiwi kabisa kukaa katika maeneo haya. Akamalizia kwa kusema kuwa anampenda bidada Ana. Mwisho wa siku akawa amekiss bidada bila namna yoyote ile, akawa amekubali na kuondoka na mwamba Matthew katika mitaa hii kuelekea katika mafunzo. Pande moja tunaonyeshwa kwamba kuna mshikaji mmoja alikuwa na date na mpenzi wake, lakini kuna msichana ambaye anawaangalia kwa jicho baya sana, kana kwamba anawajua au ana wivu na watu hawa. Ghafla mwamba alishangaa kumwona huyu bidada ambaye alikuwa amevalia nguo nyepesi sana na nguo ambazo zinauchola mwili wake, japokuwa kilikuwa ni kipindi cha baridi ambapo watu wengi walikuwa wamevaa mavazi yenye nguvu zaidi ya kuweza kuwazuia na mambo haya ya baridi. Mwamba akaona sio poa bana, akaondoka katika maeneo hayo na mpenzi wake, lakini walipoenda katika eneo jingine bado aliweza kushangaa kuona kwamba bidada alikuwa anaonekanika tena katika maeneo hayo mengine. Mwamba akashindwa kuvumilia bana, ikabidi kumwaga mpenzi wake kwamba anaelekea toilet mara moja, lakini kumbe alikuwa anakwenda kukutana na huyu bidada. Walipofika huko hakuna maongezo, akaanza kukiss, lakini bidada kama vile akataka kumng'ata mwamba. Dakika chache mbele akawa amemng'ata kabisa. Baadaye kidogo tunaonyesha huyu bidada alikuwa ameelekea katika makao makuu ambapo babake ndipo anakoishi. Alipofika tu babake akawa anamuuliza nini ambacho kimeweza kutokea, lakini dogo akawa hajasema kitu chochote kile. Babake alipokuwa amemng'ata akagundua siri zote ambazo bidada alikuwa amezificha katika akili yake. Mzee huyu kwa kosa ambalo binti yake alikuwa amelifanya kwa kumng'ata binadamu, basi akamemfungia katika jela fulani hivi. Na wakati huo akapokea taarifa kutokea kwa mtu anayefahamika kama Satu. Satu nadhani wote tunamfahamu, tuliweza kumwona katika tamthilia hii. Satu akamletea taarifa kwamba Matthew ana ujirani mkubwa sana na bidada anayefahamika kama Ana, na wakawa wanajadili kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kumpata bidada kama wakidili na Matthew. Lakini huyu mzee akasema kwamba isije ikawa ni Satu anataka kutuchezea mchezo, inawezekanaje Matthew akawa jirani na binadamu? Lakini baadaye mzee huyu akaona jambo hili alichukulia userious kidogo, akaingia katika drawer yake, na hapa kulikuwa kuna kichwa cha mtu, na kichwa hichi kina kazi moja tu. Hii kazi itakwenda kuijua mbele. Lakini
lakini baadaye akawa amemfungulia mwanaye na kumwambia kwamba nenda ukamtafute Matthew. Kwamba Matthew alimchukua bidada Anna na kumpeleka katika familia yake, lakini mbaya zaidi ni kwamba baba yake na Matthew aliwahi kuuliwa na wachawi. Kwa ni ngumu sana mama yake na Matthew kuweza kumkubali Anna kuingia ndani ya nyumba hii. Akawa amezuia kabisa Anna kuingia. Lakini mwamba Matthew akagoma kabisa na kumkaribisha bibi Anna ndani ya mjumba. Hivyo hivyo kishingo pande bana. Mapema kesho yake Matthew akamchukua bidada na kwenda kumzungusha katika maeneo ya mapoli, huku akimpitisha maeneo tofauti tofauti wakiwa wamepanda farasi. Waliporudi tu bidada alikuwa amechoka, akaenda kuoga, lakini alipokuwa akioga mwamba alikuwa akichunguza zile picha za kifo cha mama yake. Kesho yake bibi Anna akasema kwamba anahitaji kuondoka katika eneo hili kwa sababu hajakaribishwa, lakini anashukuru kwa siku chache ambazo ameweza kukaa katika eneo hili, amejisikia amani sana. Mwamba akamzuia bidada na kumwambia kwamba kuna uchunguzi ambao unaendelea bado kufanya, ni vyema ungebakia, na nimeweza kugundua kwamba sehemu ambayo wazazi wako walikuwa wameuliwa kulikuwa kuna vitu fulani vinaashiria kama ibada, na inaonekana ni eneo ambayo ibada huwa zinafanyika. Akamweka wazi bidada Anna kwamba inawezekana kabisa kwamba kitu kilichoweza kumuua mama yako wala si vampire bali ni wachawi. Baada ya bidada Anna kuyasikia maneno hayo, alipata hasira sana na kuondoka katika eneo hilo. Moja kwa moja akawa anapata wasiwasi kwamba huenda Peter ndo anayehusika katika mauaji ya mama yake. Mama yake na mwamba Matthew alikuwa akipewa taarifa kutokea kwa wajumbe wake wakimwambia kwamba Matthew ameweza kumwambia bidada kila kitu, kwamba kuna uwezekano wazazi wa bidada walikuwa wameuliwa na wachawi. Katika kikao hiki waliitwa viongozi wa mavampire, lakini pia waliitwa viongozi wa wachawi, na katika mkutano huu hoja kubwa iliyokuwepo ambayo Peter alikuwa ameleta mezani ni kwamba tulikubaliana kwamba jamii zetu ili ziweze kuishi kwa amani lazima wachawi wafuate sheria zao na lazima mavampire wafuate sheria zao, lakini Matthew anaonekana kutuingilia wachawi, kwani ameweza kumchukua bidada ambaye ni mchawi anafahamika kwa jina la Anna. Bila shaka yote anastahili adhabu. Wakati anayazungumza hayo, kaka yake na mwamba Matthew alikuwepo hapo hapo anayasikiliza haya yote. Kaka yake na mwamba Matthew ambaye anafahamika kama Benjamin akaenda kumpigia kisilisili bwana Matthew, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumpata. Akampigia Marcus na kumwambia kwamba anatakiwa kumfahamisha ni wapi ambapo kaka yake anapatikanika. Lakini Satu katikati ya kikao akaingilizia mada na kusema kwamba tuliweza pia kumtesti bidada, tukagundua kwamba damu yake inaonyesha kwamba ana nguvu sana za miujiza, kwa maana ya nguvu za kichawi. Lakini Peter akamkatisha Satu na kumwambia kwamba inaonekana wewe una siri nyingi sana ambazo hujaweza kuziweka wazi na haukuweza kuzirekodi kuziweka wazi katika mifumo ya makaratasi. Benjamin ambaye alikuwa amekaa kimya wakati mwingi akaingilia mazungumzo haya na kusema kwamba pointi kubwa ni kwamba inaonekana Peter unataka kuchukua kile kitabu ambacho kinahitajika na mavampire ama kinahitajika na wachawi, na kitabu hicho hairuhusiwi mtu yeyote kuweza kuwa nacho, si ndio? Hapa zikatokea lawama nyingi sana, kila mtu akisema kwamba kama kuna mtu ana lengo la kukichukua kile kitabu basi huyo mtu atakuwa na lengo mbaya zaidi na kuharibu umoja wetu. Benjamin akahitimisha kwa kusema kwamba na hiyo ndio sababu mwamba Matthew aliweza kumtoa bidada mbali kabisa ili baadaye aweze kukaa katika maficho ili asiweze kutoa siri ni wapi kitabu kilipo. Baadaye katika chumba cha siri mwamba Peter akawa amemkalisha Satu kikao na kumwambia kwamba ni kwa nini mliweza kumfanyia uchunguzi bidada na hamkuweza kuniambia nini ambacho mlikuwa mmefanya kukichunguza. Na Peter kwa hasira akachukua mpira mmoja mdogo sana katika mfuko wake. Alipochukua tu mpira ukasababisha bidada Satu asiweze kumuvu hata tu moja mbele. Peter akamuonya bidada kwamba kamwe katika wakati mwingine usijewahi kusubutu kuingilia ama kufanya uchunguzi wowote ule pasipo kunifahamisha, usirudie tena. Hali hii ilimwogopesha sana Satu. Baadaye akamnyanyua bidada na kumwambia kwamba bado nina matumizi na wewe. Mwisho wa siku akawa amemsamehe. Siku ya pili leo mwamba akawa amempeleka tena bidada katika familia yake. Mama mtu akawa amemkubali bidada na hapa akawa anacheza pamoja mbele ya mama mkwe. Lakini wakati wanaendelea kucheza huko anatabasamu, ghafla tu mwili wa bidada ukaanza kugrow, yani kung'aa sana kwa miale ya mwanga. Wakatoka pale ndani na kwenda kutembea tembea katika baadhi ya maeneo huko wakiwa na furaha sana, lakini ghafla tu tabasamu lote la Matthew liliweza kutoweka mara baada ya kumuona mtu mmoja mbele yake. Mwamba Matthew akamsihi bidada kwamba arudi ndani, hahitajiki kubakia katika eneo hili, lakini bidada akasema nitabakia hapa hapa. Mama mkwe pamoja na dada yake wakawa wamefika katika maeneo haya na wenyewe, lakini jamaa hakuogopa kabisa kwa sababu alikuwa akiwakilisha mkutano. Jamaa Dominica akasema kwamba Anna unahitajika katika kikao cha wachawi pamoja na mavampire. Kuna maswali unatakiwa kuhojiwa, ni kwa nini na umepata wapi uhalali wa kushirikiana na mtu ambaye ni vampire? Lakini Matthew akazuia na kusema kwamba hatoelekea popote pale. Lakini Dominica akauliza, je, unataka kuwa adui wa makutano yetu yote au kikundi chote na maamuzi yetu yote ambayo tumeyapanga? Mama yake na Matthew aliposikia kwamba mkutano mkuu ndio unaomhitaji, alishangaa sana kuona kwamba kwa nini Matthew anapinga. Akamsimu anaye na kumwambia kwamba ni vyema ukamwacha bidada aende katika mkutano mkuu kwa sababu huo ndio wenye maamuzi ya mwisho. Matthew akaamuru kwamba bidada Anna aweze kutolewa katika eneo hilo, na baada ya Anna kuweza kutolewa katika eneo hilo akaanza kumshambulia huyu Dominica. Kadri anavyozidi kumshambulia, mwisho siku akamwonea huruma na kumwambia kwamba nimeyasamea maisha yako siku ya leo ila usirudie tena. Lakini Dominica akajigamba na kusema kwamba mjumbe siku zote hauawi, mimi nilileta tu ujumbe ila ni hatari sana
sana maamuzi uliweza kuyachukua. Baadaye bibi Hana nyakati za usiku akiwa na hawa wakwe zake wakaendelea kupiga stori, huku akiendelea kuuliza ni kwa nini walitaka kunichukua. Akaambiwa kwamba ni marufuku kwa spishi mbili tofauti kuweza kushirikiana ama kukutana kimwili, kwa maana ya kimahusiano ya kimapenzi. Na bahati mbaya, kama ungefanikiwa kweli kwenda katika huo mkutano mkuu, basi ungepata adhabu mbaya sana. Mwamba Matthew aliporudi tu nakuta hayo mazungumzo yanaendelea, akasema kwamba nimebadilisha mawazo, ni vyema tukaamua kuachanisha kila kitu ambacho tulikuwa tumekianzisha. Dada Hana alishangaa na kumwambia Matthew, mimi niko tayari kuwa na wewe katika hali zote, lakini Mwamba akazidi kumhamasisha bidada kwa kumwambia kwamba ni vyema jambo hili likaishia hapa. Ghafla tu akasikia simu ikiwa inaita, akalipoipokea tu, na baada ya kuipokea na kuwasiliana na huyo mtu akawa mbadilika kabisa na akapata hasira zaidi na kuzidi kusema kwamba lazima tuachane. Na taarifa ikawa kwamba laboratory ile ambayo walikuwa wanaitegemea sana katika kufanya mambo yao ya uchunguzi imeweza kuvamiwa. Atabakia hapa bidada, afu yeye Mwamba atakwenda kufanya uchunguzi nini ambacho kinaendelea huko. Matthew akawachia maagizo mama yake mzazi pamoja na dada yake na kusema kwamba naomba mumlinde Hana kadri mnavyoweza, kamwe msije mkaruhusu hata ukucha wake uweze kuguswa. Wakati Mwamba Matthew anaondoka, bidada Hana aliweza kumkimbilia, alijikuta tu anatoka machozi akalia sana. Kadri machozi yake yanavyoanguka chini ndivyo mvua ikawa inanyesha. Alipotazama juu na ile mvua ikaanza kunyesha kuelekea juu. Wazazi wa Mwamba Matthew jambo hili liliwashangaza sana, walibaki wanashangaa uwezo mkubwa ambao bidada anao. Je, unadhani katika episodi ya 4 nini ambacho kitakwenda kujili? Je, bidada atafanikiwa kuachana na Mwamba au la? Nikusihi kuacha maoni yako katika ukurasa wa comment. Tukutane katika episodi inayofuatia. Kumbuka kwamba kila tunapofikisha like 100 tunatoa episodi inayofuatia mbele.